Nimevuta pumzi tata inayonitaka kukuelezea mazito yaliyofichwa kwa zaidi ya miaka kadhaa sasa. Naitwa Godfrey Mwaisengela na hii ni Mwaka TV. Unaweza kunifuata pale Instagram ni Godfrey Mwaisengela 05, lakini Facebook ni Godfrey Mwaisengela, lakini TikTok pia kama hutojali ni makala za michezo. James Lodigas, jina lako likisemwa kumbukumbu zenye huzuni zinarudi. Manabii walifia mjini, hata wenyewe siku wanafika mjini basi waliambiwa. Jogoo wa shamba haliwiki mjini. Siku ya kwanza najua ni ipi ni maana sahihi ya neno chuzi wa kalia Israel. Nilikuwa nina umri wa miaka 16 tu. Nilikuwa sijui neno hili lilianzishwa na nani, lakini lina maana ya chagua taaluma yako kwa busara. Taaluma ndiyo kesho yako, taaluma ndiyo itaamua jina lako liwe na mwisho upi. Leo kwenye matembezi yangu huko YouTube nimeona video ambayo imeniachia huzuni. Hii ni video ambayo wapenzi wengi wa soka wakiitazama kwenye nafsi zao hawezi kuwa sawa. Leo nilivyopita huko YouTube nimeona sherehe za utoaji wa tuzo za FIFA za mwaka 2014. Huzuni imenipata baada ya kuona kipengele cha FIFA Puskas Awards yani bao bora la dunia kwa mwaka 2014. Waliokuwa wakigombania tuzo hiyo walikuwa ni Stefan Loch, James Rodriguez na Robin van Persie. Mshindi wa tuzo hiyo alikuwa ni James Rodriguez. Bao hilo lilikuwa kwenye mchezo kati ya Colombia dhidi ya Uruguay ambalo alifunga mwaka 2014 kwenye michuano ya kombe la dunia pale nchini Brazil. Alikuwa ni mjeda vitani aliyevalia jezi namba 10 mgongoni ya timu ya taifa Colombia. Uzi wake ulikuwa umeandikwa jina la James, na tuzo hiyo ya gold bola alipewa na Christian Lalkake Kalambeu. Haijalishi ni vizazi tofauti, lakini wote wamewahi kushinda UEFA Champions League wakiwa ndani ya the Blancos Real Madrid. Kijana kutoka kwenye jeshi Zelet and White aliingia pale nchini Brazil kucheza kombe la dunia, huku akiwa hana umaarufu kama waliokuwa nao akina Andre Pirlo wa Italia na Andres Iniesta wa Hispania. Aliingia kama muhuni fulani kutokea San Jose de Cucuta anayetafuta tonge lake kwenye klabu ya AC Monaco. Alitoa isong kibao kupitia miguu yake pale nchini Brazil kama nasibu tokea, nenda kamwambie hadi koma sava. Juni 14 mwaka 2014 ndio hadithi ilianza ya miujiza pale kwenye taifa mama la Ronaldinho. Ndio ni siku hiyo James alifunga bao la kwanza la kiufundi sana zidi ya Ugiriki kwenye mchezo wa kwanza wa kundi C. Kitaa kitabaki na kumbukumbu kama ile kumbukumbu ya kupinduliwa kwa mlinzi wa Japani anayeitwa Maya Yoshida kwenye dimba la Arena Pantanal. James Rodriguez alimfanyia unyama samurai kabla hajatia kamba avuni. Aliwakumbusha watu tukio la Angel Di Maria na Puyo. Muda unakimbia sana, ni miaka 10 imepita toka tuone miujiza ya miguu ya James Rodriguez. Mungu atupe kipaji na atupe bahati pia. Hadithi ya James Gafla Binivu imepotea tu. Yaani Gafla Binivu, kazi yake ya mwaka 2014 imebaki kama hadithi tu. James Rodriguez, jina lako likisemwa kumbukumbu zenye huzuni zinarudi. Imeandikwa na Jayala Football Master, unaweza kumuita Kalim. Mimi ni Godfrey Mwaisengela. Lakini pia unaweza kumfuata mwandishi wa makala hii pale Instagram. Anapatikana kama Jayala Football Master Kalim. Mimi napatikana kama Godfrey Mwaisengela. Na hii ni Mwaka TV.